Jubilee. Kwanza nishukuru wanachama wa Jubilee kwa mwaliko wa leo. Na pia niseme utawala ambao uko katika Jamhuri ya Kenya, wao wote ni vivaranga vya Jubilee ama Azimio. Hiyo vita ambao unaona wakileta, wanajua ya kwamba walizaliwa, wakalelewa, wakanyonyeshwa, wakafundishwa na chama cha Jubilee. Wale ambao sio wa Jubilee walikuwa ODM. Kwa hivyo hii mambo ya kuanza kutuonyesha kama Jubilee ni nyoka, kama Jubilee ni nyoka, hata wao ni shetani. Kwa sababu si mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hivyo wale ambao wanaongea kuhusu Jubilee wajue kwamba wao ni vifaranga vya Jubilee, kama Jubilee ni shetani au mbuzi. Hiyo nyingine, mimi niliingia Azimio kwa sababu ya azma moja, watu wangu wanipige wafanye nini, lakini kama kuna mtu anazama ukweli, sio huyo neiba yangu, ni wa Iria. Jubilee ilisema kwa sababu ya ile shida ambayo ilikuwa Mount Kenya na sehemu zingine, amina Azimio, kuwe na one man, one vote, one shilling. Huyu mzee wakiadamana na mzee huyo mwingine, rafiki yetu Uhuru Kenyatta, walikuwa wameshikilia kubila kutakuwa na usawa katika ugavi wa mali. Na hiyo ndio ilifanya mimi niigie Azimio. Baada ya uchaguzi, wao wenyewe wameigia Azimio. Wameanza kusema one man, one vote, one shilling. Kwa hivyo wao ni wa Azimio number one. Kwa hivyo hawana haki kuelekeza kidole cha lawama kwa Azimio at all. Nikimalizia, sasa mimi nitaongea na watu wa nyumbani. Sawa. Angekuwa mjaria na inyue. Nekata mwoli kirelie. Na piusi wa kiwana hale ororoki lore uugaga. Wadari ya koro Azimio, haja kuwa Azimio, haja kuwa ODM, ni mara yake ya kwanza kuingia kwa serikali na kazi yake ni kututisha hapa. Huyo Gasiaga. Yeye hatakuwa mwanachama wa Jubilee. Yeye hatakuwa mwanachama wa Azimio. Hatakuwa mwanachama wa ODM. Aache kuleta confusion kwa serikali. Hiyo nyingine, wakati Rais Boy alipo-retire, alikuwa amefanya mengi mema na mabaya. Alipoenda Rift Valley, watu wa Rift Valley wakiongozwa na rais wa sasa, wote walimkaribisha kama mtoto wao baada ya kutumikia Kenya. Sisi wa Kikuyu tunaelezewa ya kwamba Kenyatta akija tumchome, na tumpige. Kwani tumekuwa watu takataka kutoka wapi? Mnaambiwa kijana yenu mumalize, na mnachukua buduki, mnachukua matuzi. Hebu nimuelezee.